Abaimara, así es Inda, Nina Baba. Yuko mbinguni. Amen. Amehama mbinguni. Amen. Yuko wapi? Basi Bwana wabariki. Amen. Kumbe mnajua mnachoimba. Amen. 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 Hatuabudu Mungu anayeishi mbinguni. Yesu fulani kule juu. Nabii anakataa. Nasema ni watu kutokufunzwa vizuri Biblia. Alisema nitakuwa pamoja nanyi. Amen. Hata ndani yenu. Amen. Kwa tunaabudu kilicho ndani yetu. Amen. Tunatumikia kilicho ndani yetu. Amen. Tunaomba kilicho ndani yetu. Haitaji kujitahidi mpaka upige makelele asikie. Unawaza tu ameshakusikia kule. Amen. Bwana wabariki. Mwampenda. Mnabarikiwa na mkutano wake. Bwana wabariki. Basi hebu tuketi kidogo. Ya, tunayo furaha tena. Na shukurani nyingi kwa Mungu wetu kutujalia kuwa hapa tena asubuhi hii.